Mwanahasbidio, ni kutokana na taarifa ambazo zinasambaa kwenye mitandao ya kijamii. Hii ni miongoni mwa story ambazo nimesogezewa karibu na uongozi wa Gigy Money. Nadhani mtakuwa mlipata nafasi ya kuweza kupita mitandaoni, mkaona namna ambavyo watu walikuwa wanazungumzia ya kwamba Gigy Money sasa hivi anapatikana hospitali ya Muhimbili na hali yake sio rafiki sana, kwa sababu ya kile ambacho baadhi ya watu waliibuka na kudai ya kwamba alikuwa amejiingiza kwenye mitafaruko iliyoweza kumletea shida na akajikuta hali yake ya kiafya haiko sawa. By the way, pia kupitia ukurasa mama zaidi ya mtandao wa kijamii ule unaomilikiwa na Gigy Money, aliweza kushare pamoja na sisi pia kile ambacho na wao pia uongozi wake waliweza kukizungumza kutokana na hali yake. Wamekiri na kuweka wazi ya kwamba hali ya Gigy Money sio nzuri sana kiafya, na sasa hivi Gigy Money ni miongoni mwa watu ambao wanapatiwa matibabu, lakini pia wakawaomba Watanzania, yaani wewe pamoja na mimi, tuweze kuelekeza dua zetu kwake ili aweze kutengamaa kiafya huko ambapo anaendelea na matibabu. Kumekuwa na mitazamo pia tofauti. Kwa mfano, ukipitia kwenye account ya Instagram ya HBTV ambao tayari tulikuwa tushaweka hii story tokea jana, kuna baadhi ya watu ambao wamekuja kuponda wakasema mengi, lakini kwa mjibu wa uongozi wa Gigy Money unadai ya kwamba tunayo kila sababu ya kumuombea mtu wao, kwa sababu ni wengi wanaomtegemea, na wakawa wametaja pia, ukiachana na masuala ya kimziki, Gigy Money ni mama ambaye pia ana mtoto na ana familia ambayo pia inamwangalia. Zingine ni zile ambazo hatuzioni kwenye mitandao ya kijamii. So inapojitokeza masuala kama haya, wanaomba muendelee kumweka kwenye maombi yenu ili hali yake itengemae, arudi, na wale ambao wanamtegemea waendelee pia na maisha yao kama ilivyokuwa zamani. Yangu kazi ni kuendelea kusogeza na kukuweka karibia na zile ambazo zinakuwa zimenifikia baada hiyo kunifikia, nami nikasema pia sina budi kuifikisha kwenu pia. Lakini pia tunayo video ambayo ilikuwa inamuonesha namna ambavyo Mpina aliweza kuzungumza kwa ujasiri mbele ya Mheshimiwa Rais yale ambayo yeye aliona ni sahihi. Baadaye kukawa na mitazamo tofauti. Mwisho Mheshimiwa Rais naye pia akawa amezungumza kuhusiana na hate speech. Naomba nikuache nayo Mwanahasbidio. Mheshimiwa Rais, hotuba yangu itakuwa na vipengele vitatu tu vifupi kwa dakika 5 nilizopewa. Mwanzo nitakuwa na maombi, nitakuwa na changamoto, nitakuwa na pongezi. Mheshimiwa Rais, wananchi wa jimbo la Kisesa kama nilivyosema wako hapa. Naanza na maombi. Moja, Mheshimiwa Rais, umetoka Bariadi kwa barabara ya vumbi kuja Kisesa, kuja Mwandoya, kuja hapa Mwanuzi. Utatoka hapa utaenda Bukundi, utaenda Mkalama, utaenda Iguguno, utaenda Singida kwa barabara ya vumbi. Mheshimiwa Rais, hii barabara ilishafanywa usanifu muda mrefu wa kina na ikakubalika kujengwa, na inazo sifa zote kwa sababu ni barabara ambayo inaunganisha mkoa wa Mara, mkoa wa Mwanza, mkoa wa Simiyu na mkoa wa Singida na mikoa mingine yote. Mheshimiwa Rais, tunaomba leo, maliza huu ugonjwa mkubwa wa Wanameatu, maliza huu ugonjwa mkubwa wa Wanasimiyu. Mheshimiwa Rais, ninaomba kwa niaba ya Wanameatu na kwa niaba ya wananchi wa jimbo la Kisesa, naomba ujenzi wa madaraja muhimu matatu. Daraja la Mto Sanga litakalojengwa kati ya kijiji cha Isangijo pamoja na Ifungiro wilaya ya Maswa. Daraja la Mto Sanjo litakalojengwa baina ya kijiji cha Mwashata pamoja na Migato litakalounganisha wilaya ya Meatu na Itilima. Daraja la Mto Semu litakalojengwa kijiji cha Mbugabanya litaunganisha na kijiji cha Mwajidalala. Madaraja haya matatu, Mheshimiwa Rais, ni muhimu sana kwa uchumi wa wananchi hawa, na ndio maana unashuhudia hizo shangwe zinazopigwa. Mheshimiwa Rais, katika maombi ninaomba jimbo la Kisesa sasa, katika miundombinu hii ya kijiografia, naomba jimbo la Kisesa lipewe halmashauri ya wilaya kwa ajili ya kusukuma nguvu kubwa ya maendeleo. Mheshimiwa Rais,
Lakini jambo jingine ni hospitali, kituo cha afya cha Mwandoya. Kwa jiografia hii unavyoiona, naomba kituo kile cha afya kiwe hospitali teule. Mheshimiwa Rais, tunazo changamoto, nitataja chache, zingine tutapambana nazo na Mheshimiwa mkuu wa mkoa, mkuu wa wilaya, mkurugenzi mtendaji na watendaji wengine wa serikali. Lakini hizi tatu naomba kuzileta kwako, zimekuwa ni changamoto kubwa sana. Changamoto moja ni uvamizi mkubwa sana wa tembo katika wilaya nzima ya Meatu. Mheshimiwa Rais, umejenga kituo Ng'anga cha milioni 125 kwa ajili ya kudhibiti tembo. Mheshimiwa Rais, umejenga kituo cha kudhibiti tembo cha Marwiro milioni 80. Mheshimiwa Rais, kimeweka kituo pale Mbugabanya kwa ajili ya kudhibiti tembo, lakini kutokana na wingi huu wa tembo bado wanaua watu, tembo bado wanamaliza mazao ya wananchi akiwa shambani na majumbani. Tatizo la tembo ni kubwa kwa wananchi hawa. Ombi kubwa Mheshimiwa Rais, kwa sababu ulilizia fedha zije na vituo vifunguliwe, tunaomba nguvu kubwa ya fedha kwa ajili ya kutekeleza mikakati tuliyoianzisha baina ya TAWA, halmashauri kwa ajili ya kupambana na hawa wanyama pori. Jambo la pili ni wafugaji wetu ambao walishashinda kesi mahakamani baada ya kuwa baada ya kushtakiana wakashinda kesi mahakamani, lakini mifugo yao hadi leo haijarejeshwa Mheshimiwa Rais, na hawa wananchi walishinda kesi mahakamani, na kwa sababu mahakama ndio mwamuzi wa mwisho, naomba sana kupitia kikao hiki na ninaileta hii rufaa kwako, wananchi hawa walipwe kwa sababu wanayo haki ya kulipwa fedha hizo. Ombi la tatu Mheshimiwa Rais, swala la ununuzi wa pamba kwa kutumia mnunuzi mmoja. Mheshimiwa Rais, mimi nakubaliana principally kwamba swala la ununuzi wa mnunuzi mmoja kwanza linatuondoa kwenye soko huria, lakini pili kunakuwa hakuna ushindani. Mnunuzi wa pamba unapokuwa na mnunuzi mmoja, akipata matatizo tu ya kifedha kidogo, wananchi hawa wanaenda kwenye AMCOS, wanaenda kwenye maeneo ya kuuza pamba, hakuna fedha. Kwa hiyo ukiwa na mnunuzi mmoja ni hatari sana. Sasa usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV.